Mi kwa mimi naona kama ni upepo tu ambao umepita, lakini Flexible sio mchezaji mbaya, hata kuscore na score vizuri. Nahisi kama ni upepo tu, maana hata ukiangalia Madrid ya Ronaldo alikuwa mfungaji bora kwa msimu uliokuja. Alikuwa akakosa sana magoli, yana kesiwani akakosa sana magoli. Danieli alipata penalty akakosa sana magoli, hata kwa anamsema sana. Yaani karibia mechi 5 au 6 au 7 mzima hajafunga magoli. Ni sometimes inakuwa ni upepo tu ambao unapita. Na kama mchezaji kwenye hali kama hiyo unapaswa kufanyaje? Maana yake pressure inakuwa ni kubwa. Ni kweli pressure inakuwa ni kubwa. Hapo ni kujibenteni tu mwenyewe, najua kabisa yani bora ndio goli linakuja tu. Unajua kabisa la mshikaji ile pale ni goli. Goli linakuja tu na ipo siku akifunga goli atakuwa anajiamini sana na kila siku atakuwa anafunga. Wengine wanahisi mpaka imani za kishirikina. Haya mambo huwa yapo baina ya wachezaji. Hilo mimi siliamini sana kwa sababu unajua mfungaji au teka waga tengenezi soka nazaliwa. Hata ukiangalia Tanzania ni masoka ni wachache sana. Soka nazaliwa. Ukiangalia Tanzania Jeriboko, ukiangalia Tanzania alikuwa kwa kina Mwaikimba, yani ni soka sipi kwa mbao, yani soka kama soka nazaliwa, kufunga kama kufunga kipaji cha kuzaliwa nacho. Hana masala ya ushirikina, ni upepo tu ambao umepita, utakaa tu sawa. Kwa situation ambayo imetokea, mfano Young Africans wanabadilisha kocha na kocha aliyepita alikuwa anamwamini, uone hii kisaikolojia na inakwenda kudidimiza kabisa kiwango chake na pengine tusimuone akifunga kabisa. Asilimia kubwa inakuwa kwa wachezaji inakuwa ni ngumu sana kwa sababu anatoka kocha ambaye umemzoea. Kocha anayekuja hujamzoea kitu chochote, anaweza akawa chaguo lake sio yeye tena, sio Prince Dube akawa chaguo lake. Mchezaji mwingine tofauti, sio kama mwingine tofauti na Dube. Hiyo sometimes inakuwa ni changamoto sana katika kubadilisha sana makocha. Maana kocha anaingia na mfumo wake, sababu mfumo wangu huyu hawezi kupita na system fulani. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Huwa inachukua muda gani anapoondoka kocha kwenye timu, alafu nyinyi wachezaji mkaizoea hali na kumzoea kocha mpya? Inachukua muda mrefu kidogo, maanake kila kocha anakuja na mfumo wake. Kila kocha anayekuja ana kuna mtu yani anaweza kusema mtu fulani mimi ndo namwamini katika timu yangu kuliko mtu yoyote. Afuka wao ndo waaminiwi katika ile timu. Sasa hapo inabidi wewe utafute timu tena wakwenda. Maanake sometimes inatokea kitu kama hichi, yani wana wachezaji wengi sana wanakuwa wanapata tabu hapo, nasema da, kocha aliondoka alikuwa ananiamini, je, anayekuja inakuwaje? Je, atakuwa mimi chaguo lake? Yani unacheza yani katika kichwa chake anakuwa anawaza vitu vingi sana kuhusu kocha mpya bwana. Abdulrahmani, sasa hivi tunafahamu upo na timu ya Mashujaa. Unaonaje hali ya maisha katika timu hiyo? Ya maisha kwenye timu ni mazuri, maana timu ina upendo. Timu imejaa furaha, wana Kigoma pia wanatupa support kubwa sana kwa timu yetu. Unaweza ukaitofautishaje na timu nyingine ulizotoka? Kuna nini cha tofauti zaidi ukiwa hapo Mashujaa hivi sasa? Kitu cha tofauti hapa Mashujaa ni kitu, unajua Mashujaa ni timu ya wananchi. Yaani kama ukijua ndio hivyo, yaani kama unavyoona Yanga, kama unavyoona Simba, ni timu ya wananchi. Maana yake wananchi na sikifikiri wananchi wanasema dabi ya Kariakoo, lakini na sisi ni wana Kigoma. Yaani Kigoma mzima ile hamna timu yoyote ni zaidi ya Mashujaa, na wanaipenda timu yao kupita maelezo. Hata ukiangalia katika mashabiki wanavyojaa uwanjani, Simba Yanga anayofuata ni sisi Mashujaa. Maana Mashujaa wanaipenda sana timu yao, ni sisi tunajiita kama timu ya wananchi. Katika ligi msimu huu wewe tukuone wapi? Maanake mara ya mwisho tulikuona ukiwa mfungaji bora ukifungana magoli na Simon Msuva. Sasa hivi bado unacheza, nafasi yako ikoje na unaionaje? Nafasi yangu sasa hivi naona kama haipo sana, kwa sababu sasa nimeshabadilisha position, nacheza fullback. Sasa ninga fullback kutoka huko mpaka ukafunga ukajuje tena uzuie, na kuka ni ngumu sana. Au ukiangalia hata historia, hamna mbeki ambaye alikuwa mfungaji bora. Kwa hiyo wewe unajiona unatosha kwenye nafasi hiyo, ama pengine ungepewa nafasi ya ushambuliaji ndio ungefanya vizuri zaidi? Ni mfumo tu wa mwalimu. Ndio maana nakwambia, yani kuna mchezaji mwingine, mwalimu mwingine akaja akahamisha mfumo akaanza mfumo. Na kwa namna moja ama nyingine umeipokea kwa mtizamo chanya, na
inakulipa, kwamba imekupunguzia pressure kama ulivyokuwa mfungaji ulikuwa unakulaumu mara ufungi mara ni ukiwa beki inakuwa ni rahisi zaidi kwako kiuchezaji? Hamna, mimi furaha yangu ni kufunga. Maana yake sio nyingine, yani tumepewa kipaji cha kufunga. Sio kama sicheza vizuri ile namba, nacheza vizuri na kuifurahia. Lakini sio nyingine tumezaliwa na kipaji cha kufunga. Yaani sometimes tunakaa hivi nasema hata nafasi hizi na nafasi mbili naipata sana ningepata mimi nilikuwa nafunga. Yaani furaha yetu sisi ni kufunga. Ndio maana naifurahia nafasi ambayo sasa hivi naicheza beki. Lakini ingependezeka sana mimi nicheze pale mbele. Maana yake bado na makusudio yangu. Maana kila mtu anakuwa na dhamira yake katika kucheza ligi. Hawezi mtu anacheza tu alafu ili apotee. Ana mtu kwenye ligi anacheza ili apate mafanikio. Sasa mafanikio yetu ni kufunga. Unapofunga ndio mafanikio unayapata. Pengine wewe unachukua muda kuzungumza na washambuliaji wa timu yako kuwapa maelekezo namna ya sanaa ya ufungaji ilivyo? Chukua muda kidogo na waelekeza jitokumbaji mambo na waambiaga mimi nikoja mfungaji bora. Yaani kikubwa sana ni kutuia hata katika lango. Maana yake uwezi kukurupuka tu. Unaweza kachukua hata sekunde moja au sekunde mbili kuangalia golikipa kakaa wapi. Sio tunalibutua tu mpira. Na kaa tunaongea kama kifrendi, nataniana, wewe sasa hivi sio mfungaji sio beki lakini ndio hivyo mambo mengine anafanyaje anaendelea. Kweli ndio. Ukweli ambao nawapa wanachukulia wanafanyia kazi. Naambia kabisa, yani kufunga sio kulipua. Kufunga ni kuchagua eneo. Chagua eneo ambalo eneo lako sahihi, basi namaliza kazi. Kuna ngushi kule wanasikiliza, wanafanya vizuri, tunatuma. Baada ya zebra timu yetu, ndio inaendelea vizuri.